tutasikia watajitetea na kusema nini kuhusiana na lile swala la kurejesha fedha. Baadhi ya wazazi hapo wanasema kwamba wamelazimika kuuza mashamba, wengine nyumba ili kugharamikia masomo ya watoto wao, lakini kufikia sasa baadhi ya watoto walitarajiwa kufuzu mwaka huu lakini mpaka sasa bado wako hapa nchini Kenya. Unaweza kushiriki pia mtazamaji kupitia nambari ya simu, nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 22155, iwapo una maswali yoyote, iwapo una maoni yoyote kuhusiana na kinachoendelea. Hii ni taarifa ambayo imekuepo. Unaweza kushiriki kwenye kipindi chetu siku hii ya leo. Swali ambalo tunakuuliza jioni ya leo mtazamaji ni ipi hatima ya wanafunzi 125 ambao waliolipa karo ya masomo vyuoni kule nchini Canada na Ufini ama ukipenda Finland. Iwapo wewe ni mhusika pia itakuwa vema tuweze kusikia kutoka kwako hali itakuwa vipi. 22155 unaweza kuwasiliana nasi. Studioni basi nao wageni ambao ni chipukizi pia, ni watu ambao nitasema ni wanafunzi lakini pia wanafanya kazi, na kazi wanaofanya zaidi ni kuhakikisha kwamba kama kuna michakato yoyote ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakwenda kutafuta elimu katika vyuo vikuu sio hapa nchini Kenya bali hata nchi za nje, nafasi za ajira sio hapa nchini Kenya bali nchi za nje, ni mpango gani ambao unaweza kufuata wewe kijana ambaye unatufuatilia kwenye kipindi hiki au mzazi?